Najua nimekuwa nikiwaita kila siku. Lakini nataka niseme karibuni na asante kwa kukuja. Leo niko na maneno mawili peke yake. Na kwanza nataka niseme maneno mawili, lakini nataka nianze na mambo yenye niliona jana kwa runinga na kwa mtandao ya Kenya hii. Juzi wakati nilipoongea, mimi kwanza ninataka niombe msamaha kwa yale matusi yote nimetusiwa na viongozi wengine. Kwa sababu sijasikia mwenye ananiambia makosa nilisema ni hipi. Kwa sababu kama ni makosa nilitaja, ni vizuri hata kwa TV jana nilikuwa naangalia station zote wanasema tu Oscar Sudi na wasemi ni nini. Hili nilisema. Kwanza nataka ni eleze hao watu wote walikuwa naongea. Mimi niko na kichwa yangu. Na niko na fikira yangu. Na kichwa yangu haijai ruka hata siku moja. Mambo yote niliongea ni mambo yanatoka kwa kinywa yangu. Najua nilisikia watu wengi sana jana wakisema ya kwamba sijui nani apologize. Kwanza hiyo ni matuzi kwangu mimi na kwa viongozi wengine. Sisi tukiwa bunge la taifa la Kenya, seneti na National Assembly, tuko zaidi ya wabunge 416. Na wakati niliona jana watu wakiongea, inamaanisha kama sisi tunabebewa vichwa zetu na viongozi wetu. Kama Raila Odinga anabeba vichwa ya wajumbe wake na masenators wake. Kama Uhuru Kenyatta anabeba vichwa na akili ya senators na wabunge wake. Nilisikia watu wengi jana wakisema to apologize ama deputy president apologize. Hiyo kwanza ni kuleta ukabila. Kwa sababu mimi ni mjumbe wa Jubilee. Mimi sio mjumbe wa William Ruto. Na party leader wangu ni Uhuru Kenyatta. Na nilishangaa sana jana kuona wamama wengi wanasanyana ama watu wengi wanakusanyika. Nataka niweke record straight ya kwamba kila mtu ako na mama yake. Na kama ile party ya matuzi ni ile nilisema matiti, iko kwa Biblia. Biblia inasema mtoto yoyote amenyonya matiti ya mama yake hawezi akasahau mama yake. Unajua watu wengi hawaendi kanisani, ndio unaona wako na shida. Nataka mtu mmoja ajitokeze na niambie makosa yenye ulisema ama makosa yenye ulitamka kuhusu mama ni hapo. Ya pili, nataka nirudie tena vizuri sana. Mimi naheshimu mama yangu na kila mtu lazima aheshimu mama yake. Niliona vile watu wanaongea jana ni kama waliwacha mama zao nyumbani wanatetea mama mwingine. Mimi ninaheshimu wa mama sana na ninaheshimu kwanza kuanzia mama yangu mayalinisa. Na kutaja hivyo nilikuwa nataja ya kwamba sisi kama watoto wote, hata mama zetu walikuwa na mama zao, walinyonya matiti za mama zao ili wakakuwa wakubwa. Siku ile mtu ataniambia makosa iko wapi, hiyo siku nitakubali na ndarudi nyuma kusema nita apologize. Ya pili, kama kuna mtu nilishangaa jana sana akiongea ni Raila Odinga. Akitueleza maneno ya 2002, 2007, sijui nini. Kwanza mimi nataka niulize Raila Odinga, ni lini aliapologize? Wakati Gladys Wanga alituzi Uhuru matusi siwezi nikaongea hapa. Wakati Babu Owino aliita Uhuru Kenyatta mtoto ya umbwa, inamaanisha mama yake alisaa umbwa. Mimi sikufika, kwa akili yangu sijawahi fikiria kama yale tulisema ni matuzi
na yale umeita mama ya mtu umbwa. Inamaanisha ukiita mtu umbwa, mwenye kusaa yeye ndio umbwa. Lakini nilishangaa sana na ODM jana wakituongelesha na kutuleta. Pia nataka niambie ODM na kinara wao, watu wenye wamepoteza maisha Kenya hii, kama kuna wachochezi ni Raila Odinga. Kama kuna watoto wamepoteza maisha kama kuna wazazi na watoto wamepoteza maisha katika taifa la Kenya, hakuna maisha imepotezwa kushinda kwa uongozi ya ODM. Shame on you. Matusi tumesikia Kenya hii, hakuna matusi inashinda ya chama ya ODM. Watu wengi waliongea mambo mengi jana, that's why nilinyamaza na nikasema wacha niangalie. Tuju amesema sisi ni wajinga. Ati mimi na ngeno sisi ni wajinga. Hatuwezi kuwa wajinga kiwango ya Tuju sisi. Kwa sababu Tuju ndio anafaa kujiita mjinga na ajifanyie kesi. Ikifika kiwango wewe Tuju watu maana nasachukua bibi yako. Sahizi ukiongea uko na deni ya 2 billion. Unajaribu kututusi left, right and center. Hatu ndio ulipio deni. Ninataka nikuambia Tuju, kwanza jiheshimu, heshimu familia yako na uheshimu mwili yako. Hata kwa runinga inaonekana wewe ni mgonjwa. Wewe unafaa kukaa nyumbani, kukula matunda na kujitibu, na ujue maisha ni fupi. Niliona watu wengi wakiongea kuhusu ati sijui nani apologize. Kama kuna mtu anafaa kuapologize kwa niaba yangu kama kuna makosa nimefanya, ama kama kuna mtu anafaa kuapologize kwa niaba ya ODM, ni mimi. Niko na kinara wangu wa chama Uhuru Kenyatta. Unless mnataka kuleta ukabila ati William Ruto apologize, hakuna siku sisi tumejibu ama tumeongea kabla ya mradhe kutoa matusi chafu, kabla ya tuoli kutoa majibu chafu. Na mimi nataka nikumbushe wa Kenya na sisi zote, hakuna mtu ako na roho ya mawe alafu wale wengine wako na roho ya plastic alafu wale wengine wako na roho ya binadamu. Wakati mradhe amekuwa akinsult deputy president kuanzia 2018 na tuone nao wengine wote, sasa imefika mpaka sasa waziri mwenye anaelewa katiba vizuri, inasemekana sijui alikuwa DPP, sijui alikuwa DPP ya wapi, hata nimesahau, anafika mahali anatusiana. Haimaanishi heshima sio utumwa. Heshima ni two way traffic. Hakuna mwenye hako na roho ngumu ya mawe alafu hakuna ule mwingine ni roho ya kawaida. Mimi nataka niseme ya kwamba si apologize kwa kitu yoyote. Nataka mpaka uniambie exactly ni nini nita apologize. Na kama kweli kuna makosa nita apologize. Lakini kitu nataka niseme hivi. Taifa la Kenya, sisi ndio huwa tunasema kila siku. Hatuwezi kukubali tena kuunganishwa na watu. Hatuwezi kukubali tena kuunganishwa na mambo ya upuzi. Kwa sababu imefika mahali hii Kenya inaonekana wazi ni double standard. Huyu akisema hivi inasemekana huyu yako correct. Ule akiongea vile inaonekana huyo ndio anataka asukumwe. Hata hiyo walishika Joanna Ngeno ni makosa kubwa sana. Kwa sababu akina Mrathe walituambia siku nyingine na Atwoli William Ruto atakuwa kwa ballot 2022. Hiyo sio matuzi. Lazima tuheshimiane. Na mkitaka heshima idumu, kila mtu akuwe na heshima penye hako. Na muende kwa record vizuri sana muangalie kati yetu wengine wenye tunasema ukweli. Mimi nimesikia watu wengi wakisema ati sijui nani apologize kwa niaba yangu mimi. Tafadhali mimi nataka niwaambie
mimi niko na akili zangu, William Ruto anibebea akili yangu. Mimi niko na akili zangu, Uhuru Kenyatta anibebea akili yangu. Sio kama mtu akiwa kinara wa chama inakuwa ni yeye hati hao viongozi wote. Mimi nilichaguliwa kama Uhuru Kenyatta na William Ruto na Raila Odinga, kama vile amejaribu kuchaguliwa mara mingi, na hao viongozi wengine 416 wamechaguliwa, haimaanishi tumebebewa akili zetu na finara wetu. Hapana. Kwanza hiyo ni matuzi. Mimi kwanza nataka mniombe msamaha kwa kuongea juu ya kusema ati ama eti mtu mwingine apologize kwa niaba yangu. Mimi sio wasimu. Mimi niko na kiti yangu, hata kama ni kidogo kama kiti moto, niko naye. Na niko na akili zangu zenye ninafikiria vizuri. Hao watu wote jana wenye walikuwa wanajibu hayo maneno wote, hawa ni conmen, brokers, corrupt number one ya Kenya hii. Niliona ule mama, ule mama mwizi wetu Anne Waiguru, mwenye ana present wa mama wote kwa wizi katika taifa la Kenya. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusimama pale, kwa sababu anajaribu namna ya kufuta mambo yake hii sisi. Niliona kila mtu mwenye jana alikuwa anaongea kina Junet Mohamed. Junet na Waiguru wako kwa laini moja kwa wizi. Maneno ya NYS, Junet alikuwa mstari wa kwanza. Maneno ya COVID, Junet ako tena pale pale. Sasa hao watu wote wenye wanatu lecture, hey, sijui umeinsult huyu, oh, sijui umefanya. Kwanza mimi nataka niwaambie nyinyi, kama nyinyi mheshimu mama zenu kwa manyumba zenu, waje niwakumbushe, niwaambie kwa Mwenyezi Mungu sisi wote we are equal. Kwa mama zetu sote za equal. Mimi ninaheshimu mama yangu kwanza, ndio sasa niende kwa mama mwingine. Na mniambie makosa yenye nilisema kuhusu mama. Unless labda kwa sababu ya standards ya maisha. Lakini hewa tunafuta ni moja. Matitu tulinyonya kwa mama zetu zote ni same. Kulelewa kwetu sote kusaliwa ni same. Mniambie makosa nilisema ni nini? Na nimewajibu, nimesema iko kwa Biblia. Na Biblia inasema mtoto yoyote aliyenyonya matiti ya mama yake hawezi akasahau mama yake. So mnitafutie kitu kingine mnieleze. Tuache kutishiana maisha jamani. Na mwache kuweka at incitement ya Kenya. Kama kuna mtu inciter number 1 Kenya hii, ni ule kiongozi amepewa nafasi ili yule ajui mambo inafaa kutekelezwa haja ama anafaa kuendesha inji aje. Na ukweli lazima tuseme, na hakuna incitement. Na nilisema hivi, kama kuna mtu kipawa mbele kwa maneno ya amani ni mimi Oscar Sudi. Na wewe labda utajua, lakini Mungu anajua, na mapenzi ya Mungu itafanyika. Hii maneno nyinyi kusunguka mabroka sawa, wenye mmekula mnajaribu kuoshwa, mnajaribu kujiosha, mnaleta maneno mingi. Wewe toa maoni yako kama wewe. Na mkitaka apology ifanyike vizuri, Raila Odinga leo aite press conference na apologize kwa Kenya. Wanga aliongea matamshi mbaya sana. Mbaya sana siwezi sema. Raila Odinga mwenyewe aliyokuwa anaongea matamshi mbaya sana mpaka anaita mwenzake shoga. Alafu mnasema tumetusiana. Mimi ni mwana Jubilee. Party leader wangu ni Uhuru Kenyatta. Kukosoana ni lazima. Tuongee kuhusu njaa yenye iko Kenya. Tuongee kuhusu shida zenye ziko Kenya. Tuongee mjue kuna watu wanalala njaa. Tuongee kuhusu watu wameangusha wa biashara zao zimeanguka. Tuongee kuhusu watu wanahusiwa vitu na mabenki. Lakini tusiongee kila siku upuzi yenye tukijaribu kunyoroshana. Mnasanyana watu wengi. Simusanyane mwende kwa boardroom mtengeneze uchumi ya inji. Na hii Kenya ikuwe fair kwa kila mtu. Na niliwaeleza hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 500. Hii mambo yote itaishia hapa. Hii maisha ya dunia ni fupi. Na ya mwisho, hakuna mtoto ya mwingine ako na roho ya mawe, alafu kuna mtoto ya mwingine
ako na roho ya binadamu. Lazima kila mtu aheshimu mwenzake. Lazima kila mtu aheshimu penye anatoka. That's why nilisema juzi, tuko na watoto, na tuko na maisha, na tuko na hii mambo yote hii. Siku ile uongozi, kila mtu atachaguliwa na ajue amechaguliwa na wananchi. Na akiona hata maneno ikienda bend kidogo kwa njia yake, anajaribu consider kuita mkutano na kupanga, hii inji itatulia. Lakini wewe ukitaka mtoto yako atuzi mtoto wangu, alafu wangu akijibu unasikia ni uchungu, hakuna hata siku moja, na hii tuende kwa record na mtu atoi. From 2018, nilikuwa nikiona mradha akiongea nilikuwa nafikiri ni jokes. Lakini ile vitu alikuwa anasema inafanyika. Ninashangaa sana watu wanaruka left right and center, oh huyu ametusiwa ule. Kwani mtoto mwingine ni mawe, mtoto mwingine ni plastic? Lazima tuheshimiane. Na mimi siongei, niko na akili yangu, natembea naye. Nilisikia tu tuju jana akisema sisi ni wajinga. Mimi sina deni ya 2 bilioni tuju. Wachuma anajichukua bibi yangu. So you cannot compare me with you. Na uende ujitibu, my friend. You are sick. Na sio kwa ubaya. Enda kana watoto yako kula matunda, ujitibu kaa nyumbani. Wachana Jubilee. Jubilee, hii dunia itabaki, wewe utaenda, Jubilee itabaki. Mimi nitaenda, chama ingine itabaki. Watu, hii dunia ni rotation. So tuheshimiane kwanza kama wa Kenya. Na kama mtu unasikia uchungu sana, kila mtu ushike maumbo yako na ufungie kwa nyumba. Kama unasikia huko na umbo yanasumbua, inabwega, enda ufungie kwa nyumba. Hatuwezi kukubali mradi kututuzi. Mimi ni afadhali hata nilichaguliwa. Mradi hana kitu yoyote ya mtu yoyote. Inafika kiwango watu wanaongea ni kama wanahara. Alafu tukisema kunyorosha maneno kidogo, inakuwa ni kesi kubwa. So ya mwisho, mimi naongoja msamaha kwa watu wengi walikuwa naropoka jana, kwa sababu waniambie makosa yangu iko wapi. Naongoja msamaha. Especially Raila Odinga, aombe msamaha kwa Wakenya. Hata watu wa jamii wake wamekufa wengi sana kwa sababu yake. Aombe msamaha. Tuache kuchukulia wengine ni kama nyinyi, sisi ni special kama viongozi, alafu wengine hapa nje ni watu tu wa kawaida. Nilikuwa naona hata wengine wengi wamenunua watu kufanya maandamano kidogo kidogo. Mimi leo hata nikitaka kufanya maandamano saa hii, nitafanya maandamano kubwa Kenya hii kushinda kila mtu. Ninajua vile inapangwa hivi. Watu wako na njaa, wako na matabu mingi. So don't, msitumie watu tawa watu kwa njia mbaya. Tutafute namna ya kurudisha hii Kenya kwanza kwa reli. Kando na imani nyingine yote, uchumi ya Kenya ni 0%. Watu wengi huku nje hawajui wataishi namna gani. Na sisi tuko hapa tunafurutana na maneno ya kusema ati huyu alisema, yule alisema. So, for the record, by the way, wamama wote ni sawa, Wakenya wote ni sawa, tuheshimiane. Status ya kwako ni yako na watoto yako. Status ya kwangu ni yangu na watoto yangu. Status yao waandishi wa habari na watu wengine wote ni yao na watoto yao. Hakuna mtu analala kwa mtu, hakuna mtu atalisha mtu, lakini turudishe uchumi ya Kenya kwanza ikuje kwa laini. Hili tuendelee na mambo mengine. Mheshimiwa, swali labda. Jana kumekuwa na rumors nyingi kwamba huenda polisi umemshika mbunge Kapsaret. Labda kufikia sasa hivi umepata taarifa yote polisi kutaka kwenda kuandikisha mimi na pili kabla hujijibu ile mheshimiwa. Naibu wa rais Daktari William Ruto amejitokeza na kuwasihi kwamba saizi mu tone down zile rhetorics za pande zote mbili. Unaona kwamba concern ya DP iko genuine. Kwamba mimi nataka nijibu kwanza niseme hiyo maswali umeniuliza kama polisi wananitafuta au wanataka kunishika. Nilisema juzi nimekuwa hapa Kapsaret kuanzia juzi. Na bado niko hapa na sijasikia polisi yote wamefika. Ninasikia hata mimi rumors tu ati polisi wanazunguka huko nje wanakimbia nini. Lakini sijapata kujua. Na hiyo maneno ya samani ya kutuma polisi 50 kuja kushika mtu mmoja kama tulalituma ngeno aende ashikwe na polisi 100. Ni maneno ya kitambo sana.
simu tu unapiga unasema tafadhali tunakuhitaji, tunataka utuambie hii na hii na hii. Na sasa ukikosa kuenda ndio sasa hiyo inatafuta. Lakini sasa hiyo drama ya Kenya, atushikwe na polisi wengi, sijui mlete tension, ni ujinga kwangu mimi. Ya pili hiyo swali umeuliza kwamba William Ruto amesema tufanye nini? Tupunguze malumbano. Mimi sidhani kama kuna malumbano yoyote. Na hawa ndio viongozi wetu. Waenda wakae chini na Uhuru Kenyatta na watuambie malumbano iko wapi. Swali lingine. DP siku ya Jumatatu, kama si Jumatatu ni Jumanne, akiwa kwa Web TV alikuwa anasema anataka the likes of Muradi na Tuju watoke Jubilee. Muradi na Tuju, kama ingekuwa heshima kubwa, ndio nimesema kila mtu afunge mambo yake. Hawa ndio wameleta hii matatizo yote katika Jubilee. Matamushi mbaya. Heshima sio utumwa. Na sasa zingine unaonanga hata mimi nikiwa na issues. Inafikanga mali ingine, hata wewe unafikiria kama binadamu. Mimi sio mtoto ya mawe, wewe ni mtoto ya binadamu. Sisi wote ni same. Lakini heshima ni kitu ya muhimu sana. Muradi na Tuju, na niliwaambia mnje mtu kama Tuju, tulimleta kama face ya Kenya. Muradi Uhuru Kenyatta alimsaidia kwa sababu alikuwa mtu bankrupt na alikuwa mtu anajua. Akamweka hapo ajisaidie kimaisha. Lakini ukiona pia watu wakiongea, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, kuna sababu na kuna penye maneno inatoka. So, tafadhali. Na jana, huko nje kuna tension, Kuna tension na watu wakisema Sudi alikuwa ametoroka. Hata mimi nilikuwa na tension, nijaribu kupiga. Ndio sikupiga. Kweli ulitoroka ukiwa ulikuwa na hofu unakuja kushikwa. My friend, mimi nimekuwa hapa, nimetoroka kwenda wapi? Jana nimekuwa town. Nimezunguka, nimeenda nimeona mzee mwingine mgonjwa rafiki yangu, nimetoka hapo, nimeenda nimekula lunch pale Westview, nimetoka Westview, nimefanya shughuli, nimekuja hapa nyumbani. Which tension or which ni nini unasema juu yake? Kingine, jana mheshimiwa Kimani Jinjiri na mheshimiwa Kale Kositani wanasema kuwa kuna haja na rais na naibu wake waketi chini wazungumze ili tension iliyo kati ya kieleweke na tangatanga hizi. Sasa nimejibu, nimesema kama hao walisema hivyo ni maoni yao pia. Lakini Uhuru Kenyatta na William Ruto ni wao wenyewe waamue. Kwa sababu mimi niliwaacha wakiwa pamoja kila siku. Niliwaacha wakifanya mkutano hata mara tatu kwa siku. Sijui sasa ilikuaje, labda wako na ujuzi mwingine. So hiyo mimi siwezi nikasema. Na siwezi nikajibu. Kila mtu wako na maoni yake. That's why nilisema ni madharau sana kusema ati mimi ninaongea kwa niaba ya mtu fulani. Ati leo ukisema ati mimi ninaongea kwa niaba ya William Ruto, Muradi anaongea kwa niaba ya Uhuru Kenyatta. Huenda tuna Muradi anaweza kuwa anaongea kwa niaba ya Uhuru Kenyatta. Lakini mimi ninasema hivi, niko na akili yangu na niko na fikira zangu. Hakuna mtu anabeba ananibebea akili. Mimi nikitembea naona mko na niko na nywele na kila kitu na nini yangu, ninatembea na akili yangu. Sio maana na kusema ati huyu anaongea kwa niaba ya ule ni madharau kwanza. Kwa sababu niko na fikira na niko na kila kitu yenyewe naweza kunifanya nifikirie na kusema yale ninadhani inafaa kusema. Lakini kitu ya muhimu, tusione watoto wengine au wengine ni kama ni mawe. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Na pia tusione Kenya hii kama kuna squatters, tafadhali sana. Hii kuna watu wangekuwa na uwezo, kama sio hewa hii tunafuta ni ya Mungu, wangekuwa wanapimia wengine hewa. Kama Mungu amekupatia mali, usidharau watu sana, kana mali yako, kila mtu akae na kiwango yake, na tuheshimiane. Hiyo tu ndio mimi naomba. Na kila mtu alete zera zake. Sasa unaona juzi nilisema niita ndugu zangu toka Nyanza, na nikasema hata Raila Odinga akitaka kuja ile tatengenezwe mkutano ni sawa, mwingine aende pale. Lakini tuache hii ukora. Unajua kuna watu wanajifanya yani wanatengeneza, lakini hao ndio wachochezi wakubwa. Wamefalia ngosi ya kondoo, lakini hao ni umba mwitu. Na hao ndio Kenya hii inaongoza. Na tuwaje double standard kwa katika taifa la Kenya. Kama Ngena ameshikwa, Muradi angekuwa ameshikwa. Atuoli angekuwa ameshikwa. Watu wengi wangekuwa ameshikwa. Na uambie mtu makosa, kwa sababu ni wazi. Ni wazi.
na muache ya kudanganya na kusema ati tension sijui nini. Hata hawa wananchi walituchagua sio wajinga, wanaangalia. Maje vitu vingine ni mzuri tuseme mapema ndio mtatue, tutatue mapema. Kushinda watu wabail maneno, my friend, tuache upuzi. Tuwe viongozi wa ukweli. Mheshimiwa, hii matamshi ni ya, maoni ya mtu binafsi ama ni mgawanyiko ambao unaonekana kwa chama? Isha ajibu hiyo, nimekuambia inategemea kila mtu na akili yake. Lakini unajua hata wewe na watoto wako kwa nyumba inaamua, wewe ndio utaamua vile itakaa.